hizi siku 90 tulizopewa kukamilisha nyumba hizi, lengo langu ni kwamba tunakamilisha kabla ya siku 90. Nitakuwa nimekabidhi hizi nyumba na waanga waliopata tatizo hili la maporomoko, nadhani watakuwa kwa utaratibu utakao kuwepo basi watakuwa tayari kuweza kuingia katika nyumba hizi kila siku. Operation hii iliyopo hapa katika Anang ni sehemu ya operation ya Msomera ambayo ina nyumba 5000. Kwa hiyo tumeweza kuunganisha na operation hii ambayo ina nyumba 73 kwa ajili ya wenzetu waliopata changamoto ya maporomoko kutoka katika mlima Anang. Nipende kusema kwamba kazi imeenda vizuri. Mpaka sasa hivi kazi hii tulikabidhiwa ile eneo rasmi tarehe 11 mwezi wa 3. Lakini shughuli vijana walianza kuingia hapa pamoja na watendaji wengine kutoka Msomera tangu tarehe 12 mwezi wa 3. Kwa upande mwingine, kamanda wa operesheni ambaye ndiye msimamizi mkuu ujenzi huo, Kanali Sadik Mihayo, ameweza kuzungumza. Maelekezo yaliyotolewa na afande mkuu wa jeshi la kujenga taifa, Meja Jenerali Rajab Nduku Mabere, sisi kama wajenzi tumeyapokea na sasa tutakwenda kuyatekeleza kwa kasi ambayo imeelekezwa. Ni matumaini yetu sasa Watanzania wenzetu ambao walipata changamoto ya maporomoko ya udongo katika eneo hili, muda si mrefu nyumba zao tunakwenda kuwakabidhi. Kama alivyoelekeza afande mkuu wa jeshi la kujenga taifa, tayari misingi imekwenda vizuri, lakini hatua ya ufyatuaji wa matofali na kwenye tunaenda nao vizuri. Niwahakikishie tu kwamba nyumba hizi zinaenda kukamilika ndani ya muda uliopangwa, na tutahakikisha kwamba nyumba hizi tunazikabidhi zikiwa na ubora wake kama unavyokusudiwa. Nafurahia kuwepo hapa, maana nimejifunza mambo mengi mpaka sasa hivi. Nashukuru Mungu, nilikuja huku sina ujuzi, lakini sasa hivi nashukuru nimeshakuwa fundi mzuri tu na naendelea vizuri mpaka dakika hii. Nashukuru sana uongozi wangu kwa kunilea vizuri na kunijalia kuwa na kipaji kizuri mpaka sasa hivi. Najivunia ni mmoja wa vijana ambao nipo vizuri katika ufundi. Matarajio yangu na imani, nitakapomaliza mafunzo yangu itakuwa na fursa nzuri sana ya kujiajiri huko nitakapokuwa nipo.